بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، بعدو توبو كتك آية هي كمنا موجة كمنا بيل آية سورة المجادلة. سبب كنا منجي كويليزة بعدو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. تميزية مسألة يا كم بعد النجوى لنكوج آية يتفسحوا. Kwanza watu wanapokaa pamoja wasinong'one. Kunong'onezana ukafanya wengine walikuwa karibu yenu wana kama una dharau na kuwadhalilisha na hamtaki kushirikiana nao. Ikiwa maneno ya siri mnazungumza mbali na wengine, lakini ikiwa jambo la kuwafanya kuatia huzuni waumini wenzako, si kitendo cha waumini wenye kufanya, bali ni kitendo cha wanafiki. Na kwa hivyo aya hizi zimetaja masala najwa, ikaja hii aya ya tafassahu fil majalis. Asal mwanzo, kwanza sehemu majlis, baraza hizi zinazokaa Mtume sala sallam zinajaa watu daima. Na kwa hivyo kwanza hujaa, ikisha baada ya kujaa mpaka ikawa tena wanaanza kubanana, halafu upatikana yale jibani zaidi tafasahu. Yaani ikiwa mnakaa kwa kunong'onezana, tunataka hata majlisi ikiwa kubwa iliyojaa watu wakae, lakini pasiwepo najua. Watu wakae kwa mapenzi, wanapokuja mtu akachelewa asogea wakae wengine, ila tusimwondoe mtu pahala pake. Ila kama hapa ilipokuja amri, wa idha qila inshuzu, na mkiambua ondokeni, fa inshuzu ondokeni. Kwani mwenyewe Mtume sala salam kwa hikma tabaan. Na imefika hadi kwamba wa idha qila inshuzu fa inshuzu. Aya tumesema mwanzo, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum, mtakapoambiwa. Na bila shaka maksudi alawal kwa idha qala lakum ar-rasul, kwa sababu hii imehusu kikao cha Mtume sala salam, majlis, baraza ya Mtume sala salam, pahala pa nini? Pa ilmu. Wanapokota kwa Mtume sala salam na kuchuma matunda ya nini? Ya ilmu yaliyokuwa kwa Mtume sala salam kutokana na wahi na kutokana na hadithi zake. Kwa hivyo kwa majlis ya Mtume daima zinajaa watu. Kwa hivyo bila shaka itafika hadi kwamba lazima jibaneni baneni, wekeni nafasi wenzenu wanaokuja waliochelewa. Idha qila lakum tafassahu, mkiambiwa fanyeni nafasi, fafsahu, basi fanyeni. Mkiambiwa tekelezeni. Idha qila lakum, leo ni amri ya Mtume sala salam anakwambieni, kesho katika vikao vyenu muhimu vya kila aina yule mwenye amri pale atakuwa anakwambieni kwa hikma, kwa nini tawanyikeni, au kwa nini ondokeni, au kwa nini kaeni vizuri, msibanane, sogea, wacheni wenzenu wakae, wapeni nafasi. Haya maneno yanakuja katika, kama tulivyosema, kila ukiwapa wenzako nafasi, basi wale wenzako wanafurahi na inaingiza mapenzi na mshikamano baina ya waumini. Naam. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema fafsahu, basi fanyeni nafasi. Fafsahu
Alafu akasema yafsahi llahu lakum, atakupeni ujira wake wa kufanya hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu akina kidogo wala kikubwa kina ujira wake. Yafsahi llahu lakum, ujira wake hapa si dogo, ni kubwa. Mwenyezi Mungu naye atakufanyeni nafasi katika kila jambo lako, atakufanya nafasi duniani na akhera. Atueleza hii aya kama yafsahi llahu lakum. Wa tama hapa kuna kauli Waarabu wanasema au si hadithi nafikiri kwamba aljazaa min jinsi al-amal, aljazaa min jinsi al-amal, nalipwa jazaa kwa mujibu wa amali yako, kwa mujibu wa amali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa amali yatafasah, Mwenyezi Mungu yafsahi llahu lakum. Na kweli vinakuwa watu wana banana, wanakaa kwa dhiki, lakini kuna akwali nzuri nzuri za hikma zimetajwa masala ya nini kukaa kwa dhiki. Wanasema ma dhaqa makanun bimutahabina wama tasaa lilmutabaghidhin, ma dhaqa makanun bimutahabina wama tasaa lilmutabaghidhina. Anasema pahala popote wakikaa wapenda nao, basi haoni dhiki, hata khiari akae kwa mguu mmoja kawinua hivi, mwenziwe akae na naona raha kwamba kampisha mwenziwe. Almutahabina, wanaopendana, basi pahala hapawi pa dhiki kabisa. Madhaka makanun bimutahabina wamatasaa lilmutabaghidhina, na wale wenye bughdha baina yao wanaochukiana, hata pakiwa na wasaa basi wanaona dhiki, hata pakiwa na wasaa wanaona nini, wanaona dhiki. Na kama ilivyokuja katika kauli anasema baitu dhiq yasau alfa sadiq, baitu dhiq yasau alfa sadiq, nyumba small house sema baitu dhiq, nyumba dhiq, sema nyumba yenye dhiq, nyumba iliyokuwa ndogo haina nafasi kubwa. Baitu dhiq yasa, lakini ina wasaa mkubwa wa kuchukua alfu sadiq, marafiki madhara sadiq, wanapendana sadaqa ikiwepo na mapenzi yakiwepo baina watu, basi haoni dhiki. Inabeba hata watu elfu, yani si lazima idadi elfu, yani inaweza kuchukua watu zaidi na watu wasione dhiki katika kukaa vile. A small house is enough room for 1,000 friends, kama unavyosema enough room, hata kwa dhiki njoo tabanana hivyo hivyo njoo kae, au sivyo? Inakuwa inaleta maana kwamba hii tafasahu, wekeni nafasi kwa wenzenu, msione tabu hata mkaa mnajibana, msione tabu hata mkaa mnajibana. Na kauli nyingine katika huyu mmoja shair wakati wa jahilia, alafu kisha kaslimu na kaishi mtu muda mrefu, Amr ibn al-Ahtam al-Munqari. Huyu Amr ibn al-Ahtam kasema nini? La'amruka ma dhaqat biladun bi ahliha, la'amruka ma dhaqat biladun bi ahliha, walakinna akhlaqu rijali tadhiqu. Naam, anasema nini? Anasema la'amruka, na hapa kwa umri wako, bi maana hichi kiwapo watu waliosema je, najuzu hajuzu, aqwal wa aqwal, lakini wakati wa Mtume sasa imetumika hata katika Qur'an, la'amruka innahum fi sakratihim ya'mahun, kitu kama hivi nafikiri imetumika ni la'amruka. Kwa hivyo hutumika katika kutilia mkazo maneno anayotaka sema mtu, ma dhaqat biladun bi ahliha, mji wanokaa watu wa ahli yake wanokaa wakapendana, basi hata ukiwa mdogo haujawa dhiki. Walakinna akhlaqu rijal tadhiqu, akhlaq za watu ndio zile kusababisha kuwa na dhiki au kuwa na wasaa, sio idadi ya watu, lakini tabia za watu. Kauli ya hikma, hali hikma. Na sababu ya kuwa na dhiki katika katika nafsi ya mtu, utaona kwamba hata katika
katika surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea wale watu ambao walo khalifu kutokwenda katika vita. Katika surati Tauba ikaelezea, ikawa waliporudi Mtume sala sala kaambia hawa watatu msiwasemeze, wagomeni. Umetua jela nje, sio jela ingia jela ndani. Yuko nje lakini hakuna moja na kusemeza. Basi kheri ujela ndani. Kuna askari wa kuzungumza na wewe. Vena nje kwamba kila unamwendea kageuzia uso. Amri ya Mtume sala sala. Zaro kasema, hata idha dhaqat alayhimul ardhu bima rahubat. Hata ardhi ikafika hadi kwamba tazama zimu anatoa ile picha ya nini? Ya wale watu watatu waliokuwa hawajenda vitani, waliokaa na vita vilikuwa mbali, vita vya joto, siku za joto, adui mkali, katika sura Tauba imeelezea vile. Kwa hivyo mmoja ndio kwanza kaoa, na siku za kutizama mtende ndio kwanza kuivia lile jua kali linapiga na kati ya mitende yao, vitu vyote vya kusababisha mtu asende vipo. Lakini imani ndio yenye kupinga vyote vika sala takwenda amri ya Mtume ili jambo wajibu bismillah. Hawa watatu na imani zao wanazo lakini hajenda. Sasa ndio anasema mzimu anatupa picha yake katika mifika hata ilipofika hadi walipoambua kwamba watu walikushakurudi vitani wakaambia msiwasemeze wache mpaka mzimu ateremshe hukumu yao watu hao. Hata idha dhaqat alayhimul ardhu bima rahabat. Paka imefika hadi kwamba ardhi imedhikika jua wasaa wake ukubwa wake lakini wanaona dhiki. Subhanallah. Kwa hivyo masala haya ya kwamba nafsi ya inadhikika na inakuwa na wasaa kwa mambo yanayotokezea, hili moja katika jalsa ya Mtume sala sala, hakuna anayeona dhiki hata wakibanana vipi, hakuna anayeona dhiki kabisa. Na jambo lilokuwa muhimu pia kwamba hawa watu wanakuja kwa Mtume sala sala kwa ajili ya nini? Dini imewavaa, imani imezidi katika nafsi zao. Utaona watu wenye vikao wanakuja na kama pema. Mtume sala sala hawezi kusema kuambia ondokeni, inukeni, na basi anashindwa kwa tabia zake. Na kwa kusanyika hawa kama ilivyokuja katika aya nyingine nasema nini? Wamekusanyika kwa Mtume kwa sababu yeye ni Mtume. Khairu khalqillah fil kaun. Mbora wa viumbe vyote katika ulimwengu huu. Halafu wahi unashuka. Hebu fikiri katika jalsa unakaa wewe kikao ambacho pale pale uteremka mpaka wahi. Mtu anataka kuondoka hapo. Mtu kama huyu alivyokuwa akimpenda kwa kila sifa njema alikuwa nayo, hakuna mwingine. Qudwatun hasana. Kigezo chema kwa watu wote. Uswa ni mfano wa kufuatwa. Fabima rahmati min Allah linta lahum. Aya nyingine. Kwa ile rehema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe umekuwa laini juu yao, unawapenda, rehema zako na upole wako umepindukia mipaka kwa wafuasi wako. Fabima rahmati min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfadhu min hawlik. Ungekuwa mgumu moyo wako kavu, yani uso wako unatunisha kila mara, ungekuwa hali kama hiyo ungekukimbia. Lanfadhu min hawlik walau kunta faddan ghalidha alqalb. Moyo wako umekuwa ghalidhi, mgumu kabisa. Hutaki kutanaza na jambo lolote, huna rehema juu yao. Ungelikuwa hali kama hiyo, la mfadhu min hawlik, basi wangelikukimbia kwa kuacha peke yako. Fa'fu anhum, basi ongeza mapenzi yao. Wasamehe, wastaghfir lahum, waombe maghfira. Wape pawa zaidi wahisi na wana hishma kwa kweli. Washawiru fil amr, chukua mashauri yao pia katika mambo ya kidunia, si mambo ya kidini. Mambo ya washawiru fil amri, na wape chukua shauri zao. Waidha azamta baada ya tena fatawakala Allah, inna Allah yuhibu almutawakkilin. Tukija katika masala ya fafsahu yafsahi Allahu lakum, kwamba Mtume sala sala ikija amri, na hakuna wa kumtetea Mtume ila Allah, kwa sababu yeye mwenyewe jambo linakuwa na unadhiki,
watu watakondoka, ana mambo mengi chungu zima, mambo ya nyumbani, mambo ya ibada zake, atakupumzika, atakufanya mambo chungu zima, mipango mingine ipo chungu zima. Wamezungukwa na maadui wa kila aina, wanafiki, Mayahudi, washirikina, na mambo mengi atakupanga plan. Na wanya hamtaki kuondoka mekatu. Na kila mmoja ana hamu ya kuja kuzungumza naye chemba. Apate nini kile chake cha binafsi, ajue ninafanya sahihi au si sahihi. Ni wajibu ya. Na kwa hivyo hii munajaa imekuja najwa hapa. Halafu imekuja masala ya majlis. Imekata kati halafu karudi tena aya inofuatia najwa. Idha najaitu murrasula. Kuonesha kwamba haya mambo yana nini hii. Kwamba najwa mbaya haitakiwi. Najwa nzuri, unataka kuzungumza na mtume chemba kwa siri kwa kunong'oneza naye, toeni sadaka. Halafu lakini kati yake na mnapokuwa mkikaa pamoja, msikae mkaleta najwa mnapokuwa katika makundi. Mkae kwa mapenzi, mzungumze mambo kila mmoja anasikia. Na hii kukaa kwa pamoja.